Raila Amolo Odinga alisema juzi, William Samoei Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. My friend, kitu yenye Raila Amolo Odinga ameona akikaa chini, hata wewe upande juu ya miti hauwezi ona. Hao watu walikuwa wanataka kupindua serikali ya William Samoei Ruto. Na hii vita sio yetu. Hii vita inatoka kwa milima huko juu. Wanandi, tokeni kwa hii vita sio yenu. Wajaluo, tutoke kwa hii vita sio yetu. Wakisii, vile vile tutoke kwa hii vita sio yetu. Waluya, tokeni kwa hii vita sio yetu. Hii vita inatoka kwa milima huko juu. Hii vita ni wa Kikuyu huko. Sasa hii umeanza Duale ameanza kuboeka. Ndio hiyo mwingine wamejua vizuri. Raila akiingia mahali lazima atengeneze na serikali ifanye kazi kwa ukweli bila ubaguzi lolote. Sasa hii wameanza kublackmail. Wametumia bloga yao, bloga wao, bloga wao. Wameanza kublackmail William Samoei Ruto. Wameanza kublackmail Raymond Omolo. PS. Ati Raymond amefanya nini? Raymond amefanya nini? My friend Raymond Omolo anakula masomo yake. Hisabu yake. Alienda shule ndio anakula siku ya leo. Ule sio mwenye alibebu akawekwa kwa kiti. Kila mtu abebe msalaba yake. Hata Biblia imesema ya kwanza ya kwamba siku ya mwisho kila mtu atabeba msalaba yake. So kama ulikuwa unajua ulikuwa unaiba wananchi, pambana na hali yako. Usilaumu Raila, usilaumu William Samoei Ruto, usilaumu PS Omolo, beba msalaba yako. Hata siku ya mwisho kila mtu atabeba msalaba yake peke yake. So uwezi kuja kuiba wananchi, uanze kujidai, alafu kutolewa kwa kiti, unataka blame games, umeanza blame games ya nini? Raila akisemanga kitu, my friend, na wenye wamejipanga kuenda maandamano, tunaenda kuharibu kitu. Tutulie, kuna kitu tunaenda kuharibu hapa. Tutulie, tukue na subira. Kuna kitu muhimu tunaenda kuharibu hapa. Hii Kenya Raila wameanza tena wameamua. Ruto akachukua nafasi yake, akawapatia tension, akaamua afanye vile mnataka. Tena shida iko wapi manzee? Shida iko wapi tena? So tuwacheni Raila, muondoe hizo vitu mnasema mingi juu ya Raila, juu ya president, juu ya Raymond Omolo. Hizo vitu haina kusaidia, hawezi kusaidia. Kila mtu pambana na hali yake. Hiyo ndiyo mimi naweza sema.